you from my mind, could you be a friend of mine? Put your f**k right, call me like that, this I know your love song. Hey, gang, we are ready for this, I know they are not going. Tena Pramwel, ulimi, jogoo. Ako wapi? Ndiyo huyu huku. Mwambia kuja hapa haraka. Pramwel kuja hapa haraka. Mama zai mimi ni mzani. Ingia ukae hapo. Pramwel kuja ukae kwa hii kiti. Kuja ukae kwa hii kiti. Umenivunja shingo mama.